alafu leo unamwambia na dance sasa. Unamwambia na dance. Hata akiwa taka, akiwa hata leta kula bali. Ndio. Na Batman ndipo Biden. Hey, ati. Porfia mula bali. Sei. Warembo mko ready? Nataka challenge itoke hapa kutoka kwa bibi harusi na wenye bride wako hapa hivi. Si ndio? Mwenye atam challenge. Eh, lazima tuone nguvu inaenda wapi. Eh, mwenye atamweza hapa hivi. Eh? Usituangushe. Warembo eh? Warembo eh? Warembo eh? Warembo ah. Wanaume eh? Wanaume eh? Wanaume ah. Warembo eh? Warembo eh? Aya, twende DJ leta. Hapa mama nisikia tusisimame. Huko club na magari kuna perform. Na magari wamevaa. Wapi dansa wangu moja hapa kwa? Nipe dansa hapa hivi. Niko club na magari. Hapo hiyo dansa. Kikibini wala. Kuna dansa hapa hivi. Kitoe wapi? Sisi banja mtaa mimi ndo baba. Hey. Hizi sisi tunajua ndo leo. Hey. Ukipanda na mimi una pipo kuni. Kani heavy magari ita kipasoni. Hizi ngo ina life ita kipanoni. Patumesha kwa life na lata kuni. Ni weekend wala zimefika moni. Fanya hivi kwa kila mtu anataka kurecord, wacha tupande hapo kwa stage au ni kwa stage, iko sawa? Leta kwa hiyo ndio sasa waraka mko wapi kwa tatizo ndio kwa sababu kwa sababu kwa